Habari kutoka hapa sasa hivi siwani, mimi ni Chungarunza. Watu 20 wamekufa kwa kukanyagana wakati wakitaka kukanyaga mafuta ya upako katika kongamano la kiongozi wa dini Boniface Mwamposa mkoani Kilimanjaro. Mkuu wa wilaya ya Moshi Kiperiba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa vyombo vya dola vinaendelea kufuatilia majeruhi waliolazwa katika hospitali mbalimbali mkoani humo. Levina Kataule amezungumza na mkuu wa wilaya na kueleza kwa kina tukio hilo la watu kukanyagana. Tunachoweza kusema kwa sasa, tunathibitisha kwamba tukio hilo limetokea hapa mjini Moshi na ni kweli tumepoteza watu 20, lakini kwa sasa pia wenzetu wa vyombo vya usalama vinatizama majeruhi, vinatizama taarifa zaidi na uchunguzi kwa tukio lenyewe. Labda mpaka hivi sasa tunapozungumza, hao majeruhi katika tukio hilo wako katika hospitali zipi hapo mkoani Kilimanjaro? Majeruhi, tulikuwa na majeruhi 16 katika hospitali ya Mawenzi, lakini tulipata taarifa kwa kuonekana kwamba inawezekana majeruhi wakao wamekimbilia kwenye taasisi nyingine ndogo ndogo, kwa hiyo timu iondoka kwenda kutizama huko kama kutakuwa na wengine bado majumbani wanachechemea ama wako sehemu nyingine, tuweze kujua haya namba kwa hakika na taarifa rasmi itatolewa. Tunajua muda huu watu wanajiandaa kwenda katika nyumba za ibada. Labda sasa mnatoa ushauri gani kwa watu ambao wanajia katika makanisa kama hayo? Ni mapema mno kulizungumza. Ndio tukio limetokea, lakini tutaomba tu watu waendelee kufuata taratibu za kusanyiko, na pale tutakapopata taarifa rasmi basi tutalitolea maelezo zaidi. Na mwalikuwa ni mwandishi wetu Levina Kateule akizungumza moja kwa moja na mkuu wa wilaya Moshi Kiperiba kusema tukio hilo la watu 20 kufa kutokana na kukanyagana wakati wakigombea kukanyaga mafuta upako katika kongamano la kiongozi huyo wa dini Boniface Mwamposa huko mkoani Kilimanjaro. Salum Hamdouni ambaye amethibitisha taarifa hiyo na ameeleza kwamba mpaka sasa wana taarifa ya vifo vya watu 20 ambao wamefariki dunia na wengine 16 wamejeruhiwa, huku hali zao zikielezwa kuwa ni mahututi baada ya kumwagwa mafuta yenye upako iliyopelekea watu kukanyagana katika mkutano injili ulioandaliwa na Mtume Boniface Monpofu majengo Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa sasa moja kwa moja tumsikie kamanda wa polisi akielezea kuhusiana na tukio hilo. Ni kweli tukio hilo limetokea jana. Watu kulikuwa na mkutano wa injili pale viwanja vya majengo, na baada ya mkutano ule kulimwaga mafuta ambayo yanadaiwa kwamba yana upako, kwa kukawa na crisis ya watu kugombania kukanyaga yale mafuta, na matokeo yake imesababisha madhara hayo kwa waumini, ambapo kuna vifo 20 na majeruhi 16. Ndio. Na hali za majeruhi zikoje, kamanda? Wanaendelea vizuri except wawili hali zao inaonekana bado ni mahututi kidogo. Madaktari wanaendelea na taaluma yao kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yao. Na pengine muhusika ambaye alikuwa anahubiri katika mkutano huo ni nani hasa? Hapo kulikuwa na mchungaji wa kanisa la Yoneta Gravary Assemblies of God wa hapa Moshi, ndiye aliyeomba kibali cha kufanya huo mkutano wa injili. Anaitwa Sambode Elia Mpambakene. Elia Mpamba alimwalika mchungaji mwingine kutokea Dar es Salaam ambaye anaitwa Mtume Boniface Monpofu. Kuna mtu ambaye amekamatwa kutokana na tukio hilo? Na of course mpaka sasa tunawashikilia watu 7 kwa mahojiano. Wakati huo huo tunamtafuta huyu Mtume Boniface Mwamposa ili naye tumpate, tuweze kumhoji tujue nini hasa kilitranspire. baada ya tukio ina maana kwamba aliondoka ama nini hasa kilichoendelea? Baada ya tukio, surprisingly enough, aliondoka. Badala ya kuwa na sympathy na waumini wake, yeye aliondoka na tunaendelea kumtafuta. Kwa busara ya kawaida tu, nadhani ingemtuma kuwepo ili kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama nini hasa kilitokea. Ndiyo. Na miili ya watu hao waliofariki dunia hivi sasa imehifadhiwa wapi, kamanda? Hospitali ya mkoa Mawenzi. Na utaratibu ukoje wa ndugu kutambua ndugu zao? Hizo taratibu zinaratibiwa na mamlaka husika kwa maana ya hospitali. Lakini sisi tuko pale kwa ajili ya kuasisi na taratibu nyingine za kiuchunguzi. Tukio hilo limezua hali ya simanzi kwa wakazi wa hapo Moshi. Pengine wito wako hasa, kamanda, ni upi kwao? Na of course hili likufa watu 20 at a time. Kwa kweli ni simanzi kwa mkoa. Na sio mkoa tu, ni kwa taifa zima. Ni kuwa makini na kuchukua tahadhari pale ambapo unakuwa na hiyo misongamano. Kwa sababu pamoja na swala zima la imani, lakini ukanyagana kwa sababu ya kuwahi kukanyaga mafuta ili upate upako inaonyesha ubinafsi. Tusiwe wabinafsi na tuwe na imani ya kweli. Kamanda Salum Hamdouni, nashukuru sana kwa taarifa hiyo. Poleni sana kwa tukio hilo na tutaendelea kuwasiliana zaidi kwa taarifa kuhusiana na tukio hili. Asante. Asante, nashukuru. Ni sauti ya kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamanda Salum Hamdouni, akituthibitishia taarifa ambazo tangu jana usiku zilikuwepo katika mitandao.